Mwaka 1912, skauti ilianza rasmi visiwani Zanzibar, na baadaye mwaka 1917 ikaanzishwa Tanzania bara. Ni zaidi ya miaka 100 sasa ambapo chama cha skauti nchini kimeamua kujiendesha kidijitali, kama anavyoeleza skauti mkuu wa Tanzania Mwantum Mahiza. Tanzania ndio nchi ya kwanza kufanya usajili wa kidijitali katika chama cha skauti duniani. Kwa hiyo World Scout Bureau imeifanya nchi ya Tanzania kuwa nchi ya majaribio, kwa maana ya pilot country. Na mwezi wa tatu tutakwenda Zimbabwe kutoa taarifa ya namna gani zoezi la usajili wa kiskauti kupitia teknolojia, kwa maana kidijitali, tumefanikiwa kiasi gani. Baadaye itajulikana ni nchi gani nyingine itakayofuatia. Sabasaba Moshingi ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya posta nchini TPB, ambayo ndio inatoa huduma ya kadi za kidijitali za scout. Akiba hizo zitasaidia moja kuwawezesha kulipa zile membership fee za kila mwaka za chama cha scout, lakini itatumika kama njia moja wapo muhimu sana ya kuweka akiba. Vijana wa scout wamepokea mabadiliko hayo na kusema kuna haja vijana wengi nchini wapatiwe elimu ya kuweka akiba ili wajiunge na scout na kupata huduma hiyo. Kwa hiyo watumie njia nyingine, kama mfano kuita mikutano tayari, ili waweze kupata ile elimu ya smart card. Series G form 4 kuna malipo kule inahitajika kulipa. Kwa hiyo kutoa pesa moja kwa moja haiwezekani, lakini kama itakuwa umeweka akiba, unachukua akiba yako unalipia kule. Mgeni rasmi katika uzinduzi wa kadi za kidijitali za scout ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Mihayo Juma Mhuga, anasisitiza wazazi kuwa na mwamko wa kuwawekea akiba watoto wao. Wazee na walezi, msisubiri kuwa na fedha nyingi. Fedha hizo kidogo kidogo mlizokuwa nazo, waekeeni vijana wenu, kuna siku mtajaza kibaba. Benki ya Posta nchini TPB imeeleza kuwa ndani ya kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa, wanachama zaidi ya 500,000 watasajiliwa katika mfumo wa kadi za kidijitali za scout. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.